Hi, karibuni katika channel yangu. Kama wewe ni mgeni, karibu sana. Tunapenda wageni. Tafadhali usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usiweze kupitwa na video zangu zozote. Leo nimewaletea mapishi ya chipsi mayai ama chipsi zege. Kwa hivyo, angalia video hadi mwisho. Hapa niko na viazi vitano, vile size ya kiasi na nimevikata shape hii ya chips, kama mnavyoona. Na nitaweza kunyunyuzia chumvi, ili ziwe na ladha. Tanyunyuzia chumvi kiasi. Alafu nitazipepeta ndio chumvi iweze kuingia kila mahali. Pia hakikisha umeweka mafuta yako kwa moto yaweze kushika na uanze kukaranga chipsi zako mpaka ziive. Chipsi zako zikishaiva, toa na uzieke kwenye serviette ama tishu ili iweze kunyonya mafuta zaidi. Na hapa niko na viungo vingine, niko na chipsi zenye nimeshazikaranga, niko na tomato, niko na pilipili boga, na niko na kitunguu na zote nimekata ndogo ndogo, niko na pilipili manga, na niko na mayai manne. Na niko na chumvi. Nitaanza kuvunja mayai yangu. Unaweza tumia mayai matatu ama mayai zaidi kulingana na kiwango cha chipsi zako. Na nitaanza kuyapiga kama mnavyoona. Alafu nitaeka viungo vyangu vingine. Unaweza eka pilipili mbichi ama masala, lakini mimi sipendelei na ndio maana nimeweka kitunguu, tomato na pilipili boga. Nitaeka na chumvi na pilipili manga. Kama nilivyosema, unaweza eka masala ama pilipili mbichi, itakuwa nzuri zaidi. Tachanganya paka kila kitu kiingiliane vizuri. Na huu ndio mchanganyiko wetu unavyoonekana. Kwenye pan nitaeka kijiko kimoja kikubwa cha mafuta. Unaweza tumia mafuta tu yale umekarangia nayo viazi vyako ama chips. Na nitachukua chipsi zangu nilizo karanga na kuweka kwenye mchanganyiko wangu wa mayai. Lakini sitazieka zote, nitaeka na nibakishe kiasi. Na nitachanganya mpaka kila kitu kiingiliane vizuri.
mchanganyiko wako ukiingiliana vizuri, mwagilia kwenye karai yako ya moto. Ama chuma, ama pan. Alafu utachukua zile chips zenye zimebaki na utaekelea juu. Hakikisha moto wako uko wa katikati. Hauko juu sana na hauko chini sana. Na utapika kwa dakika mbili ama tatu upande mmoja. Halafu utachukua sahani kubwa, unaweza tumia pia ufuniko, uwekelee juu na uweze kujeuza zege lako ili liweze kuiva na upande mwingine. Nao pia utaupika kwa dakika mbili mpaka tatu mpaka ukauke vizuri. Kama mnavyoona, zege langu ama chipsi mayai limekauka vizuri na linapendeza. I hope ama natumaini pia nyinyi mtajaribu hii video na nina hakika mtaipenda. Asanteni sana kwa kutazama hii video na kwaherini.